Gesù Cristo perché Dio no qua. Aia ta za wana, na wu ta mwita tina la ke Yesu, maana, yeye ndi ataka iwa okoa watu wake na dhambi zao. Mathayo 1:21, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, na kweli, na uzima, mtu haji kwa Baba, ila kwa njia ya mimi. Yohana 14:6. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo 4:12. Kwa maana niliwatolea ninyi kwanza yale niliyoyapokea mimi nami, ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kwamba alizikwa, na ya kwamba alifufuka siku ya tatu. Kama yanenavyo maandiko, 1 Wakorintho 15:3, ne, ambaye katika yeye tuna ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake, Waefeso 1:7. Kuna kweli ne ambazo lazima tuelewe kikamilifu. 1, Mungu anakupenda sana. Nataka uwe na uzima wa milele mbinguni pamoja naye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16, anataka uwe na maisha tele na yenye maana pamoja naye. Hivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Yohana 10:10. Licha ya haya, watu wengi hawapati maisha yenye maana na hawana uhakika kama wana uzima wa milele kwa sababu. 2, mwanadamu ni mwenye dhambi kwa asili. Ndiyo maana ametengwa na Mungu. Wote wamefanya dhambi, kwa maana wote wamefanya dhambi, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Warumi 3:23, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. 1 Timotheo 6:10. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6:23. Biblia inataja aina mbili za kifo, kifo cha kimwili. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, Efeso 9:27. Kifo cha kiroho au kutengwa milele na Mungu kuzimu. Wali waoga, na wasioamini, na wachuki zao, na wawaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, hiyo ndiyo mauti ya pili. Ufunuo 21:8. Ikiwa mwanadamu ametenganishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi yake, ni nini suluhu ya tatizo hili? Mara nyingi tunafikiri kwamba suluhu ni dini, matendo mema na tabia njema. Lakini kuna suluhisho moja tu kutoka kwa Mungu. 3, Yesu Kristo ndiye njia pekee ya kwenda mbinguni. Hili ni tamko la Mungu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, na kweli, na uzima, mtu haji kwa Baba. Ila kwa njia ya mimi. Yohana 14:6. Nilipa adhabu kamili kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu, akiwawa katika mwili. Bali akahuishwa na Roho, ambaye katika yeye tuna ukombozi wetu, masamaha ya dhambi,
Sawasawa na wingi wa neema yake, wa Efeso 1:7, anayo ahadi ya uzima wa milele. Mwaminiye Mwana yuna uzima wa milele. Asiye mwamini Mwana hataona uzima, lakini ghadhabu ya Mungu inamkalia. Yohana 3:36, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Warumi 6:23. Tunahitaji kumwamini Yesu Kristo ili kuokolewa. Wokovu wetu ni kwa neema ya Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Kwa maana meokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Wala hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Efeso 2:8-9, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Warumi 10:13. Ombi ya mwenye dhambi. Omba hivi kwa imani, Bwana Yesu, asante sana kwa kunipenda. Akiri kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninaomba msamaha wako. Asante kwa kifo chako msalabani, kuzikwa. Na kufufuka kulipia dhambi zangu zote. Na kuamini kama Bwana na Mwokozi wangu. Na kubali zawadi yako ya uzima wa milele na nakukabidhi maisha yangu. Unisaidie kuzitii amri zako zote na nipate kibali machoni pako. Amina. Kama umemwamini Yesu Kristo, yafuatayo yametokea kwako, sasa una uzima wa milele pamoja na Mungu. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya. Kwamba kila amwonaye Bwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yohana 6:40. Dhambi zako zote zimelipwa na kusamehewa. Iliyopita, ya sasa, yajayo. Lakini mtu huyu, akiisha kutoa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, Waebrania 10:12. Uwe ni kiumbe kipya machoni pa Mungu. Ni mwanzo wa maisha yako mapya. Hata imekuwa, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama, yote yamekuwa mapya. Ili Wakorintho 5:17. Kawa mtoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, Yohana 1:12, matendo mema si njia ya sisi kuokolewa. Bali ni uthibitisho au tunda la wokovu wetu. Kwa maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Efeso 2:10. Mungu akubariki.